Izere ko mumeze neza cyane bakunzi bijwi rya Bose Media, aho muherereye hose, aho mudukurikira hose, ku biganiro tubagezaho ndetse n'amakuru tubategurira. Turahangaha rero mu mujyi wa Goma, aho twaje muri mobilisation recrutement mu nama ya Kinanguvu cyangwa se mu nama ya AFC M23. Niyo mpamvu rero turahangaha imbere y'abaturage, imbere y'imbaga y'abantu bangana gutya. Ijwi rya Bose Media ni chaîne n'ubundi ya Mwana Ndaki ikugezaho amakuru atari ivumbi. Icyo usabwa ni ukuza ugakora subscribe, share, like ndetse na comment, ariko ukabikora wizeye ko tugomba kukugerera kuri tele mu by'ukuri, nkuko twabibijeje mu by'ukuri ko amakuru yo kuri tele, amakuru atariho ivumbi, tugomba kuyabagezaho. So murabona video nziza twabateguriye, muraza gukurikira ahangaha ibiri kubera ahangaha Nyabushongo mu by'ukuri, aho nibura chef de quartier, chef d'avenue bigisha abaturage, ariko nanone bakitabira, ariko delegation ya mobilisation iba yavuye kuri province, haba Dani Muderwa, haba ndetse n'abandi bagiye batandukanye mu by'ukuri, baza bakabagezaho imigabo n'imigambi. Turahangaha rero kugira ngo turagezeho mu by'ukuri ibiri kuvugirwa ahangaha, ibiri kubera ahangaha mu by'ukuri, amakuru atariho ivumbi mu by'ukuri, tubereka niki kiri kubera ahangaha, ni ibiki biri kuvugirwa ahangaha mu by'ukuri. Ubona ko abaturage ari benshi cyane. Rero n'ijwi rya Bose Media, ntabwo tuba twahatanzwe, dukora ibishoboka byose kugira ngo tugere kuri tele, tubereke ibiri kuhabera, tubereke amakuru, tubabwire icyo bita amakuru atari ivumbi, amakuru y'idonido, amakuru aba ari kuvugwa kuri tele, nk'uko n'ubundi twababwiye ko turi aba mbere tugomba kubagezaho amakuru. Sana kwa kuwa mnatupokea. Unajua vizuri kama hiko ndio tuli ya kwanza, si ni vile? Tulishapita hapa 2 fois 3 fois, mimi naanza 4 fois, 4e fois hii chef de quartier. En tout cas merci sana watoto wa Nyabushongo kwa juu mnaitika apele yetu na mnakuwa mnaacha makazi zenu, mnakuya tunafanya hii dialogue ambayo ndio leitmotiv, ndio njia yenye chama yetu ya AFC M23 imeleta contrairement na marejime zingine zote. Si vile zamani mlikuwa mwezi na maire de la ville anakia tembelea population, mnamuona, mnaongea na yeye, burgomestre mnaonana, mnaongea na yeye, mnamuelezea mashida. Zile marejime za zamani zilikuwa zilifanye na gouverneur na yeye samu ya mwe tunashuka na yeye mutere, batu ya Mugunga, batu ya Lac Vert banayua, mnamuelezea directement bila kupita ku commissionnaire. Unamwambia bwana gouverneur, mie parcelle yangu bashani nyanganya, mie mtoto wangu anafanya 10 ans mu nyumba, wewe mpanaka kwa tambuzi. Mtoto ya Mshongo. Mtoto ya Mshongo. Ayo tawakia mtoto ya watu 10 ans, hauya paraka tapanya bandugu. Jomana chama chetu cha AFC M23 kinasema muwasogelee population. Kwa juu population njo nani? Njo patron bandugu. Benye hii nchi ni population. Tunakia kuwakumbusha kila siku kama muko na madroit kwa hii nchi, na kama mtu iko na droit manake na iko na devoir kwa hii nchi, si ni vile? Tunawasogea kila siku, tunawaelezea projet de société, tunajirejime nini mu développement congolais, faut se développer bandugu. Ce n'est pas normal mu 21e siècle congolais kunavuka mpaka anauza laissez-passer, anauza passeport joinde auze mai ya kukunya Rwanda, et puis tunaandika na fierté hapa tunaujisha mai ya Rwanda. Bandugu, mai ya kukunya ifo ulipe visa. Tukingali mu maenage tuko wapi?
Il faut sécurité bandugu. Siku zenyewe zinaisha hapa. Mtu alikuwa anapenda nikipenda kuua Jean Paul leo ndalana na mimi namuua na kesho hakuna anketa. Haiko vile? Ukitoka hapo unasema mimi ndo narangura samaki Nyamiri mara Ishasha Nyakakoma. Wana kufuka pale kutiseti kuonze tu. Uenda kupafuka, ufike Kiseguru, ufike Kapiguru, ufike Buramba, ufike Kisharo, ufike Nyamiri ni Mungu tu. Ile Busendo tunazaliwa tunakoma tunasikiaka Busendo bandugu Busendo. Lakini ile Busendo tangia siku chama ya AFC M23 inaingia hako kunakuwa calm. Hatutasema ni calm ya 100%, nakwambia badanganye si vile. Lakini umwe leo mtu anatoka hapa na gari yake anaenda Butembo na haogope tena sasa zamani. Sio vile wandugu. Security 40 volere hapa Goma, bakamarati walisema watu 40 wanakia iba, wanakia na foso, wanakia na babibi na watoto, wanaiba mama Sara, wanaiba mama David, wanaiba mama Shekina, wanaiba banapakiza na maboro, maana soko inalema. Bana lemesha soko, bana toka wanaenda na asubuhi hakuna anketi. Bana piga masasi usiku yote mpaka asubuhi. Watoto ya Ndosho mnabiua. Mimi nafurahi sana kwa jule tunasindikiziwa na eneo wetu, kiongozi wetu na depute wetu honorable Berthe Banganyingabo. Ningemuomba kwanza akuye hapa. Alikuwa Elia akarepresente peple yenye ambayo ilikuwa merdi. Akuye hapa wasalimie. Utawasalimia tu population. Wandugu wa Nyabushongo, mjambo. Habari yenu? Tulikia kuwatembelea magizi wakuu wabiko hapa wa mobilisation. Ni occasion yenu museme nyeko muro yenu, musibakie mugo muna kritike. Mutasema maneno kwa muro yenu mpate majibu. Juu tuendele si bote pamoja, hatupende mtu kwa kubakia nyuma mchama. Asante sana honorable. Yeye mimi namuita kwa juu ya nini? Ba député, ma collègue yake. C'est sûr qu'il hapa mko ba electeur wake wenyewe wanafuta kama sisi, c'est sûr. Ba collègue yake wenyewe tulikuwa nao hapa Goma tuko na 5 députés nationaux, 5 ou 4 mimi nawaza. Bale ba députés sasa wanafika Kinshasa. Personne. Hata umoja mimi nilikuwa natumika Kinshasa, nilikuwa conseiller mu cabinet ya wakuu wa kule. Hakuna député hata umoja mwenye anaenda kaambia monsieur le président Goma kuko phénomène 40 voleurs. Bale watu ni basoda wenyewe wanatoka mukam. Banaenda banaiba banafunga. Hapo ndio wapatrouillere na hapo ndio bamwizi. Banafunga pale wanatia mbiscade pale kwa entrée. Banatia nyingine mbiscade pale vile. Kisha banaopere humu, banalemesha soko, banasomba maboro, banazeba tena muka, hakuna na kubauliza kitu. Inchi ilikuwa defaillir. Point ya pili ile sécurité. Point ya tatu ni cohabitation. Congolais anapasha ishi na mwenzake. Bandugu, Kongo tuko na 458 tribus. Kama tuko na 458 tribus, maana yake na tuko na 458 cultures différentes. Bamwe wanaoana mbuzi, wengine wanaoana ngombe, wengine wanaoana chupa ya mustike, wengine wanaoana kalibre 12, wengine wanaoana makaku, si vile bandugu? Na wengine wanaoana imbwa, ni maculture différentes. Wengi manake na tuko na 458 langue différentes. Si vile huyu anasema Kiavu, mwingine anasema Mashi, mwingine Kiaka, mwingine Kibudu, mwingine Mulendu, mwingine sijue nini. Ile ensemble ya zile maculture na zile malugha na zile matribi ndio richesse yetu wa Kongole bandugu. Tunapasha bitumikisha, tunaviexploiter positivement, lakini kwa juu ya classe politique mbovu, classe politique ya kuharibika, ile malugha tunazifanyaka nini, tunazitumikisha negativement. Inakuwa ni wakati ya election, mie njo kandida wa mutualité yetu. Uko député national wa nchi, uko député,
hauaminie kama mtu mwasemake lugha yako anaweza kuvote. Mnaona class politique yenyewe tulikuwa nayo wakati wa debut, tulikuwa na yua watu wa Goma wa zamani wa eneo wetu wanayua kama kulikuwa depute mmoja nake Konde Vila Kikanda. Konde Vila Kikanda ni mtu wa Bakongo district ya Cataract. Lakini Konde Vila Kikanda alikia Goma akasema watoto ya Goma watanivote. Ile njo nationalisme yenyewe tunataka. Mkongo akikuya Goma akule misili yake na iko alezi. Muhema akienda Kasai akule mbilibo na iko aleze. Katange akitoka Katanga anafika Ituri akule bitoyo na iko aleze, ajisantire kwa nchi yake. Ndio po tatu zile zenye projet de société ya chama yetu AFC M23 ina propose, ndio recette ya mpya ile. Lakini hatutaweza kuaborder mapo zote. Watoto wa Nyabushungu kila siku mnatupokeaka, na sasa tunawaambia mambo ya security mnasikia. Tulikuwa pa mwezi wa pili mkatupatia waliana karibu 50, mwezi wa tatu tena tukapita, mwezi wa 4 mkatupatia karibu 80 mchana maporonte, mwezi wa 5 tena tulikuwa hapa, mimi nawaza mlitupatia pengine 70 pale vile kusoko ya mbuzi. Bale babiana wenyewe waliendaka mbele walimaliza formation na wamingi walisharudia, ndio wenyewe wana deployer huku bako bana basekurize batoto ya Nyabushongo. Oye batoto ya Nyabushongo wengine tunabajua hako ni cohabitation. Nyabushongo hakuna tribalisme hapa. Pia sikiaka baliwa mtu mulete pile tuchome Kimunyarwanda. Nyabushongo alia kuwaka na agita kuwaka. Mulete pile tuchome Kamunande, hapana. Nyabushongo alia kuwaka. Muluba ule mtu kunasema Lingala tumchome ni bandi. Nyabushongo atuta itikaka vile vitu. Mtu atazidiwaka kwa makosa yake, antake individu, lakini hapana lugha yake, hapana kabila yake, hapana culture yake. Si vile watoto ya Nyabushongo cohabitation pacifique. Na kwa hiyo Bwana Chilombo wakati tunasema juu ya security, Bwana Chilombo wakati alishindwa kujere nchi, anakuwa dépassé na maevenement parce que kukuwa ka préparer kukuwa president. Si vile mtu tuko d'accord si vote Bwana Chilombo pouvoir ni manguka kako tu par la magie, akajikutana iko au bon endroit et au bon moment, akageuka nani president. Si vile pale ataende mkanisa shukuru Mungu. Watoto ya Bushongo oye. Cha kwanza ilikuwa ni nini? Ule sheri nilikuwa nampendaka kizini cha president bwana. Ndaenda Belgique watanisikia ile kabare nilipanda ni deni ya whisky. Mimi napenda lipa ni walipe fois 10. Ba master mketo ndele masoko. Ana kamata avion na alisha ndani ba master yake wa Belgique. Kesho France, kesho yake Etats-Unis. Makuta alikuwa anasitosha wapi wakati rais mstaafu Joseph Kabila aliacha pouvoir, aliacha réserve ya dolari environ 800 millions de dollars mu compte mu trésor public. Mais ni makuta ya réserve de change. Mimi nawaza watu wengi walisoma economie na finance hapa wanajua réserve de change ni nini. Sasa aliacha ile makuta ipashe busi wako. Ile makuta ya busi wako ako saa yenyewe muichi mnajideklare epidemie fulani. Mnajideklare coronavirus, mnajideklare guerre, il faut muse armement, mufanye nini? Ndio mnarekurira kakubule franga. Ni franga mnarekurira kako mu makaa exceptionnel. Lakini Bwana Chilombo qu'est-ce qu'il a fait? Ça les gars tout pouvoir bana muonesha remise reprise. Franga yeko mkonte njoi. Mafranga njoi hizi, dolari hizi, lengo d'oro zenye tuko nazo njoi hizi. Kara ya diamant yetu tuko nayo njoo hizi. Madeni zenye tuko nazo njoo hizi. Mwana yati remise reprise na kuwaka. Bandugu hapa tuko mu dialogue. Siye chama yetu AFC M23, c'est un mouvement politico-militaire. Na ile mouvement haiwezi fanya kitu na nyie population babose yetu hamuyue. Ndio maana tunaelezea yenyewe tunawaza na nyie mnatuelezea, mnatupatia feedback. Tuameliore nyinyi mnataka tuameliore. Haiko vile bandugu.
Wakati Chilombo alifika, sasa aliona ile lara akasema monda hii. Na chiffre iko hapa. Récupérer kwanza bolo, anza lemesha soko, mafete. Mwenye alikuwa yao waka anafanya 55 na mtoto wa watu na banata panya. Anaprofiter anamgeta tole soko tole tole. Bote magrai tubafeka, babati bukwebo, bagrai tubahuku maeste, maueste, bote wakafanya nini? Njoo tukawaona wanaanza oa sasa. Balioa deuxième bureau, troisième, quatrième, cinquième. Bandugu mimi kwa Kinshasa ile siku. Ilikuwa ni fete na fete. Mpaka senye wale mfranga, wale kumisa milioni de dollars, baangalia kuzikula ziishe. Banaenda tafuta mtu mwenye alikopeshaka leta makuta. Banaanzia kule Libani. Ule Libani ndio nani? Jamal, innocent. Wanaambia wana unusa wene niko na kontra mulitikaka ndabajengia manyumba maprefabrike. Ni ngapi? Ni autant. Wanakuja tuleme soko. Andika hapa nipatie zangu operation retour. Wewe ni kamata makuta yenye inapasha tunzisha wakongoleo kwa epidemie ilikuwa deklare. Bandugu, hapa epidemie ilikuwa deklare mkongo tunaisha. Jua nini? Hatuna ni makuta ya kuuza vaccin. Hatuna ni makuta ya kudevelope. Ubia tukiingia mgere, nchi fulani na tudeklare guerre leo. Congo Brazza nasema non, je déclare la guerre contre mon ami qui s'appelle la RDC. Angola nasema je déclare la guerre sabile ya Iraq na Iran na Israel. C'est vile. Si Congo leo tuko vulnerable, hatuna moyen ya défense hata moyo. Congo tutapita wanaikamata, banatufunga sie wote makamba. Banatungua esclavagisme. Kwa sababu hatuna moyen de défense, hatuna na makuta ya kuuza armement, hatuna na kitu. Na ba scientifique wetu hawana hata moyen makuta ya kubasaidia bafanye recherche, ba mettre au point ma vaccin, ndio ba développer armement. Kila nchi inakuwa na watu yao ya kutengeneza armement juu ya defense ya nchi yao. Messi wetu hawana hata 10 francs. Chilombo kama talari anaikula. Salari naisha, Chilombo anaanza tafutisha sasa gizi gani ataanza ingia maminere. Maminere anaanza nyanganya huyu, ananyanganya Mwanga Chuchu 4173 hii perimetre hapa Rubaya, bananyanganya Corneille Nanga, bananyanganya Bashinwa, bananyanganya Banibane. Yote Chilombo anaanza kuwanyanganya. Jua nini? Apate franga. Sasa franga ilisha akaacha mavoyage. Atalipa nini tena? Kongo ina kitu tena bandugu. Ile franga balimaliza yote. Leo Chilombo ne peut plus se payer un avion atoke Kinshasa aende Bulaya. Atalipa na nini? Hakuna. Reserve ya oro yenye tulikuwa nayo mu bank central tulikuwa na lengo kama ngapi? Nayo alikamata akaibeba Swiss akairudisha ile lari akaenda fanya anniversaire ya mtoto wake. Niko nawaambia kweli bandugu. Kuwaonesha niveau yenye nchi ilikwisha fika hapo. Bandugu, chama yetu ya FCM 23 inakuja kukorije. Na ndio maana tunawakamata en témoin kama na sia tukorije bandugu, tunaanza ingia na sia mwa ile rythme, mnatusogelea mnatuambia hapana, projet de société yenu ni hivi muiapplique. Chilombo wakati yote ilikuwa dépassé na yote akakrea sasa kafuyo sasa. Nasema hapana, wenyewe wanatuma misi evoluer ni Kabila. Wenyewe wanatuma misi evoluer ni AFCM 23. Wenyewe wanatuma acha tukree guerre. Alima kamata madeni sasa. Tunaanza kamata madeni sasa. Leo Kongo ndio tume ya kwanza mu maisha depuis Kongo inakuwa mu 1885 tunakuwa na deni. Tulishafika mu madeni ya ma 20 milliards de dollars. Franga zenye nasi hatutalipaka na watoto yetu na watoto ya watoto wetu wataweza zilipa zile franga. Jua nini bwana Chilombo? Bandugu. Kisha sasa nakuja sasa service migratoire anatuletea insécurité jua justifier. Jua nasema bwana siku moja watanulizana nilitengeneza barabara ya wapi? Nilitiaka mai ya wapi? Nilifanyaka nini?
Juba simuulizake, acha ni kree sasa insecurity. Wa vijana viongozi wa M23 walikuwa wako Savinyo, wako wanalomba mise en application ya akoro ya 23 Mars. Wako wanamuuliza Chilombo, lakini wewe mbona tulikuwa na wewe hapa 2013, 2014, 2015, 2016 tulikuwa tunatumika pamoja. Gizu shafika ku pouvoir. So appliquer ile akoro ya 23 Mars. Oh, Mungu kwanza. Dairi mkie kimu. Batu wakakia Kinshasa, wakaenda fanya Kinshasa 14 mois. Mnajua? Tulikuwa pale ya kukamata